mwenzangu huu mpira unaweza enda draw ama nunge kwa nunge. Sijui unaonaje kuhusu, unajua mimi najua kubashiri. Haya, tunaangalia kufikia hivi sasa basi ikiwa 0-0 wewe usijua chochote kinazaa. Afanyike kwa maana mpira udunda wanavyosema wenzangu. Haya tuangalie pale vile golini. Unaelekea nini jamani? Kuna kitu kinanukia pale, kuna kitu kinanukia. Kuna kitu kinanukia. Anapiga kule lakini inakuwa nje. Naona basi. Yote hii ni kwa hisani ya kwetu Sako Faida leo na kesho.